Lakini inawezekana leo Dar es Salaam hakuna watu wanaabudu masanamu kwenye Uislamu, lakini kuna watu washirikina katika Uislamu. Wanafanya shirki kubwa kubwa, wanafanya kafara za kishirikina kubwa kubwa. Hizi ni asbabu ambazo zinaweza kupelekea tusitoshelezwe na kile anachotupa Mwenyezi Mungu. Waridhi nafsika wastakmal fadailuha. Nitatoa nafasi wewe mwenyewe ukakae chini uzungumze na nafsi yako. Wewe yourself, you may ask you, wewe mwenyewe ujiulize kwamba haya yanasema ni uongo au ni kweli? Dhambi zikikithiri mjini, dua haziwezi kujibiwa. Juzi kuna kijana akasema Mwenyezi Mungu ni mfano wa mwanamke. Mashehe mkagawanyika. Shida ya Dar es Salaam, kuna baadhi ya mashehe ni mizigo, sio wote, baadhi. Sijamtaja mtu, ila mimi napenda kusema haki. Baadhi ni mizigo. Kuna baadhi, huyu kijana aliposema Mwenyezi Mungu ni mfano wa mwanamke, walimuunga mkono. Kama leo kuna watu tunawaita ni makafiri kwa wao kuwatukana maswahaba wa Mtume, si kuna watu tunawaita ni makafiri kwa kuwatukana maswahaba wa Mtume, vipi mtu anayemtukana Mwenyezi Mungu atakuwa nani zaidi ya kafiri? Kwa sababu kumwasema Mwenyezi Mungu ni mfano wa mwanamke. Ilitaka Waislamu wote nyumba zetu tuweke misiba wote. Hakuna dhambi nyingine utaifanya kubwa ikatikisha ardhi kama kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Itakuwaje kusema Mwenyezi Mungu ni mfano wa mwanamke? Alafu ukimwangalia kijana aliyesema hayo maneno ni katika wale vijana ambao wako Dar es Salaam. Unajua vijana wa Dar es Salaam wanatoga masikio, wanasuka nywele, wanatoga pua, ndio ujanja wa Dar es Salaam. La'ana Allahu al-mukhanifina min ar-rijal wal-mutarajilatu min an-nisa'i. Ibn Abbas anasema amelaaniwa mwanaume yeyote mwenye kujifananisha na mwanamke, na amelaaniwa mwanamke yeyote mwenye kujifananisha na mwanamume. Ar-rajula anasema la'ana Allahu, anasema amelaaniwa mwanamke mwenye kuvaa kivazi cha mwanaume, na amelaaniwa mwanamke mwenye kuvaa kivazi cha mwanamke. Ar-rajula yatashabbahu bin-nisa'i fi zayyi, mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke amelaaniwa. Swali, unajua maana ya laana? Maturudu min rahmatillahi wa ghairihi, ni kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu na kunyang'anywa khairi zote za Mwenyezi Mungu. Ndio mtu anaambiwa amelaaniwa, maana yake hayumo katika rehema za Mwenyezi Mungu na amefukuzwa katika rehema za Allah. Hadithi ziko wazi, aya ziko wazi, lakini baadhi ya watu